I'm going to go to the next one. Lakini simu yangu waitu eh ule jamaa sasa ni yako Uganda sasa hii. Alikuja tukashuti huku hivi huku kwote huko. Ni wa Uganda jamaa. Eh usikwambie ule jamaa ule wewe alikuja ile siku alichukua kaja kuchukua mabegi pale. Yupo ule alikuja pale kazini. Wale wanaongea kizungu. Ah wale wajana wale wa Nigeria wale. Kuna ule wa Uganda sasa alikuja ndio alikuwa anashuti na video sasa. Uganda ulikuwa naye Uhuru Garden. Ule ni Muganda wote sasa. Kwa na shooting. Kwa shooting. Kwa na shooting na hiyo video hiyo. History sijui na jiita aje. Ungejua? Kama history. Sijui na jiita aje. Huko tulikuwa na yeye tukashoot video huko. Alipost ile video mingi. Wewe ungeenda kufika bridge. Ah bridge nilishachukua nisha post. Oh. Ayaya kitambo. Bridge nilipost kitambo. Kwanza uko kwa YouTube video zangu. Kama mochi video acha ukiochi video utaona nimeweka bridge. Watu wanatembea hivi bridge. Kada ngapi bili ah kumbe nimeshuti kadogo waje kuna lingine nilishuti 18 minutes hii bili ngapi namalizwa.